Bangkok 1990, ndugu mpenzi mtazamaji, warriet kabisa pale vini, tuje kudunda kwa filamu yetu pale, ni kivumbi kitamlika nacho kwa jina Bangkok Revenge ukilipenda. Wazi kabisa hapa hivi pale ni manyumbani mwake msi aliyokuwa pale vi watamlika kwa jina Mr. Swan. Swan ni aje? John Fu ndo starring ya ukurasani lohe. Morio pale na kuambia kijana mdogo vipi? Hapa hivi kumbe kajua kuhusika jamali kwanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale vi makarao. Lakini kumbe ujua ni kwamba bado kwa kile kikosi cha Masanse kulikuanga pale vi na wenye huanga tunatambua kwa jina the Dirty Cops, yani wale makarao makuruku. Amini usiamini. Na wale washenzi wa sasa hivi kumbe ni aje pale vi waliweja kuelewa mwenzetu hapa hivi Mse Swan angaliweja pale kutoboa siri mambo kwa husu, kwani alikuwaga pale vi na ushahidi wenye namba. Mkumbe wa sasa hivi alikuanga pale ni aweje kuwasilisha upande wa pili kule kotini, sana sana pale washenzi wenyewe ni waweje kubambwa pale vi na mambo na uragai. Na venye namba mkumbe wa sasa hivi wamekuwa pale vi wakuja kusafirisha madawa za kulevya. Kumbe kabla ya hapo baba na kuambia usiku wa leo pale ni mrefu kwake Mr. Swan. Makosa makosa mze namna gani wakiwa mtuno pale vi na mkewe. Achunge zaidi saburi kwamba kumbe cheki kuotora makosa kisha waya pepetwa marisasi na kuambia mkurukuvu pale vi uliweja kufanywa highway. Cheki cheki makosa manze pale vi kumbe ni aje kamse nyonywa zake maskini pale vi kumbe na washenzi wasiokuwa pale vi kweli na haja naye. Gafra toi kuona vile aliweja kuangusha dori, gafra gafra kaje kusemekana vile vile kile yule kihesaika na aweje kupatanwa naye biombio. Makosa makosa brother na kuambia ni kunonziru. Vipi mambo maskini pale vi moja kati na majamba zidunda upande wa pili ni kule gedha. Kumbe una habari pale yu mdanganya toyeti ni kwamba kumbe sasa walikuwa wanacheza mchezo wa godisi nya. Iko nini? Saika vipi yordi pale vi kumbe amejisunda. Yuwajua vijuri ya ni time pale vi kumbe kwake vile vile mambo ya nezuma na wagwa. Vipi luga dadi? Haiwolo loe? Mami, mami! Yeah. Kuja hapa! Yes, unajifanya kichwa kitu gani? Makosa makosa uishie maskini pale kalianza kusema niachilie. Lakini namna gani pale vina kuambia jambazi manze pale vihu ni sura mbaya. Kuja hapa kihi. Lololo, mipango walionao ni kumaanisha ni kwamba hawataki kubakisha hata mshahidi, yani mshahidi hata mmoja ilia. Makosa. Iko nini wewe? Gafra. Kumbe pale viki bahati basa ika pale vya liweja kumvua ile suruari jamari kuanga mengana. Yani pale vi kumbe sasa. Wololo ire kago gafra. Waya. Kisikia vile ni Bangkok Revenge ukilipenda. Title ya movie tulia ndugu dada nko anti bibile kamze kihisaika. Yote tuweje kunyonya raha pamoja. Wazi kabisa. Maombolezi na kuambia pale kumbe alifuata. Zaidi ya sana manze pale vi Mse Swan na venye na bamo pale vira ya walikuwaga wanampenda. Juani kwamba manze pale vya likuanga yueleweka ni moja miongoni mwa waliokuwa pale vi makaro wazuri sana. Sana sana yeyote akiwa na shida juani kwamba pale vi ofisa Swan hakuanga pale vi yuwa msari. Cheki, miongoni mwa wale majambazi walikuwaga area zenye hiji ni kuja kuhakikisha ni kwamba pale huyu msia ameiaga dunia. Kumbe sasa kibahati baya pale vi cheki kule hospitalini ndugu na kueleja pale vi ruga ni mbaya, sababu kehe kufiatulua risasi juani kwamba manze pale vi haku, yani pale vi haku kufa. Right, kunaye nasi mwenye namba mwa pale vi alikoja kusikia madaktari wakisema kwamba uhakika ni kwamba pale vi ile risasi haiweji ikatolewa, kwani kutolewa kwa ile risasi itaweja kubaki pale ni kifo chake saika ama pale vi akili zake na zije haribika. Mambo ni aje aje bana. Ndugu na kuleja pale vi kumbe ni kubaya. Kumbe ni aje mami pale vi naye alikuwaga ni wale wanawake huaka pale vi hawapati watoto. Na ukweli ni kwamba kumbe pale vi angaliweja kumuangalia huyu mwana ni sawa pale vi na mtoto wake. Gafra kumbe pale vi ni aje superintendent kuja kuulizwa. Jamaa na Daisha ni kwamba pale wanazidi kuperereza. Najua ni kwamba yeye mwenyewe alikuwaga mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wale wadhigi. Asanti sana. Yes, hebu tuende. Yes, wasikia namna gani mtoto mwenyewe bado yuko kwa koma. Na ni kumaanisha ni kwamba pale lazima waweje kuhakikisha hata huyo mtoto pale ameiaga dunia, kwani hawakuaga pale vinka kueleja dadi wanataka ushahidi wowote ule ukiweja pale vi ama mshahidi yoyote yule akiweja pale vi kumbe sasa kusemekana ni kwamba na ametokelezea. Wazi kabisa duaro na liwe. Kumbe wa sasa at least pale vi madaktari wanamsorora sorora toto. Gafra maskini pale kumbe ni aje si idea ti alikuja na ako na waranti hapa. Eti ni kwamba kumbe sasa mashini, yani pale vi mtoto atolewe kwa ile mashini ya artificial yenye namba mkumbe wa sasa hivi inam, yani pale vi inamzuilia sije akaiaga dunia. Kuweka sanking
Are you sure about this document? Mimi mwenyewe ni askari nyangao. Ayo kapik noisi ha. Yes. Mami aliweja kusema pale mtoto aweje kupatiwa nafasi ya 3. Kweli pale sasa kumbe kunaweza kuwa na bahati ama pale vi miujiza na iweje kutendeka mtoto pale aweje kuwa fomu. Yes. Ilisemekana machine pale itolewe. Makosa mami bado pale vi kumbe yu wateta. Raya. We ni aje na asngoa hiyo kitu. Aina. Makosa. We dagetari tigori mo. Unataka kuagamiza mtoto juwa ni kuamba pale bila hika kwa manze pale vi. Yani kijana haizi akapumua. Makosa makosa. Maskini pale vi kumbe cheki. Machine kuja kuondolewa manze pale vi kumbe una habari toto yaonekana pale vini kama hana maisha. Lolololo. Gafra. Roho ilianza kududa. Kijana yu wapumua kivyake. Asanti hata pale basi kumbe kike smile ilionekana. Na mwira. Ngeki nikia muadha nikihi. Kutama kule. Ati kuna daje. Rudokio ya kahiyo murage. Funda. Uoni upuzi uko nao. Yes. Chukua fimbo mgoge. Kumbe sasa pale kanyangau. Alichomoka saidi za utsaidi pale nikoja kupiga simu. Sasa mipango venye walikuwaka pale wameuda. Olinde kumeharagana. Saika akufi. Ngeki nikihi kiumu. No. All right. Kuja hapa miss. Pale vi kumbe sasa hivi niweje nikupatia nambari zangu. Kumbe ulide pale vi niaje wa mamia aliweje kupatiwa nambari. Na akaja kuonyeshwa sasa pale yule mtoto niweje kuwa yuakaguliwa kila sana wakati. Safi kabisa gaidi hapa naye niweje kuhakikisha ni kwamba ulide pale vi mambo pale yashaweje kumba yani kuhakikishiwa ni kwamba vile vile yule mtoi na ameiaga dunia. Mambo vipi? Mniuru hapa pale lazima aweje kuhakikisha ni kwamba kibarua chake pale vi na amekitenda. Wacha wacha. Kumbe una habari yule nas pale vi aliweje kuonelea niaje? Hali sasa huyu mtoto pale vi mambo yake yameonekana si mazuri zenyewe zile nyakati za mausiku usiku. Juani aje manze pale vi kweli limekuja genge la majambazi. Ku make sure kwamba kumbe pale vi yule toi hapo mwireo hii. Cheki mambo. La kushangaza ni kwamba mami naye pale vi ni kama alihisia na akawaje kuja jua vizuri already pale vi venye na bamo huyu mtoto pale vi kwa hili hospitali yako na vitisho vingi. Sana sana hata waje atoboa pale usiku wa leo. Cheki mambo. Alright. Mambo namna gani? Mami pale kubi alishanuka na haraka upesi kabla pale vi jambazi naeni aweje kuwasiri. Make sure kwamba kumbe pale vya memweka kwa kayani pale vya kwa wheelchair. Haraka upesi manze pale vya naweje kuondoka naye. Piga kona. Yes, Gateru naye die huyu pale vya wakuja kama pale vya medhimira. Fashta fashta kumbe una habari ni aje. Kiki alikuwaga pale na kamuti ya ina ni ya Morris Minor. Volkswagen ni yenyewe. Fashta fashta pale vya naweje kumtia toto kule ndani. Haraka upesi this time aweje kuchomoka naye. Gaidi naye. Cheki. Manze pale kama mtoto angekuwa area. Huyo ingekuwa sasa ni story gire kare piru. Uni upuzi gani? Fashta maskini pale vi kumbe ni aje wanyina. Chomoka chomoka maskini pale vi kumbe this time akiona habari ni kwamba ata yeye mwenyewe jua ni already pale vi maisha yake yako tambani. Brother ni kubaya. Alright. Bahati ya Maulana ni kwamba kumbe mama yani babake kike alikuwaga pale vi ni mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa pale vi wana master wa yani wa Mundhai. Asanti. Wacha kidogo ni aje. Kauzi kukorogewa simu waliweja kuonyeshwa saika ame go missing. Ate! Yes, kumbe sasa pale una habari hata superintendent mwenyewe alitishika. Cheki kiki already pale vina ni kuja kumleta toy upande wa pili ni kule ushago. Kagua. Kwa sasa hivi njia ni moja. Sasa pale kumbe this time mwenye tu huyu aweje akamtibu huyu mtoto jua pale vini babake mpendwa. Asanti sana. Ehe. Na venye mzae pale vi yajua hali pale na binti yake, huwa hawezi akapata mtoto. Sasa hapa pale huyu mwenye na bamo pale vi ameumia umia. Cheki. Lile jeraha la risasi. Maskini pale vi kumbe mzae aliweje kuona hata pale vita aweje kuwa ni vigumu sana. Lakini wa sasa hivi atrist pale vi atavija kujaribu awezavyo. Sana sana ni kuja kuona pale vi umto hii na ame survive kweli. Asanti. Achan, tahun ini Achan ko rู้ เรื่อง ทั้งหมดแล้วนะ. Yes, sasa mse pale vi unajua kila kitu. Ukweli ni kwamba kumbe hawa washenzi wanataka pale vi kumwangamiza huyu mtoto. Pale vi kumbe make sure ni kwamba kumbe wa sasa hivi at least pale umemuokolea. Asante. Chana. Achan rujak samunpai didi tang yeo. Achan acha raksa kao dai. Yes, mse pale vi kumbe sasa uko na matibabu special ya kichina yenye na bamo unajua. Haswa manze pale vi make sure ni kwamba kumbe huyu mtoi pale vi umemfu yani umemtibu. Hata kama si kwa niaba yake, kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Okay, nengoma. Then I get to go holiday. Yes, then I get to go to holiday. Haisuru mzee lazima pale achukulie retire. Wazi kumbe kile tu aliweje kumuonyesha santi sana. Nami wacha pale nirudi kule hospitalini nikaweje kusikia wale manyangao wanabonga yapi. Asanti. Kile tu pale ni kwa Morris Minor. Make sure kwamba kumbe wa sasa pale vikuria amejipa shughuli at least ni mpaka upande wa pili mtaani. Mzai. Kali bila wagoma. Kali kandi. Yes, nimeletewa shida pale na binti yangu lakini mzee lazima pale kumbe sasa kazi naweje kuitenda. Chunguja sasa pale visiku iliyoje kufuata.
kupitia. Lishtem palivi matibabu ndugu na kuliza palivi kumbe kwake yule totona wenye kumekishon kumbwa kumbe palivi amepata nafu. Kumbe namna gani, wenye siku zilizo jo kusonga, toi palivi kumbe aliyafungua macho yake. Ajeruga. Ehe, kaweja kumpata Kamzai. Hapa kaweja kuerewa huyu sasa pale ni kama babake. Kumbe jua ni kwamba, ilikuwaga ni shida vigumu sana palivi sababu ni aje. Toto palivi kuboga, iyo ndio ilikuwaga palivi sasa, yani jabura, yani palivi la kutisha. Alafu ye mwenyewe huanga achezi kama wale watoto wengine, kila sana wakati anakuanga serious. Ehe, hajui kulia, hafi, yani palivi huanga haski chochote. Huyu palivi yuonekana pale ni mtoto mwingine wa kipekee. No. Chunguja mambo. No pain. Alright, wengine wakicheza bori, ye mwenyewe kumbe sasa pale viku uli ameka upande wa pili chini ya lile pa. Angalia, yote tu pale viku kumbe sasa ni fikra. Fikra zenye na bomo kumbu wa sasa hivi, hakuna yote alikuwaga pale viku wajua, yuwa waza nini. Imagine. Wamogui! Gari lihija pale kwa ujiga. Vipi? Wali kakanyaga yule ubwa. Cheki, hata toi mwenyewe hastishiki. Eti ubwa pale viku kumbe sasa amebondo wana gari, uo ni ujiga. Yeah? Kinyago ni maithota umba wazimbu kwenda puzi. Imagine huu sasa yaonekana pale kweli ataweja kuwa kiwa kichwa gumu. Muzea kawaida pale alikuwaga yua jua jaro za mundhae, na sasa venye toi alizidi pale vi kukua sana sana muzae pale vi akaweja kuona ni aje. Razima siku moja pale basi kweli utakuja kujitetea. Cheki siku ni baada nyingine, mwezi baada ni ya mwingine, mwaka bado wasoga. Cheki wa sasa maskini pale video huyu mwenzetu pale Mr. Mundhae ama Mr. John Fu ukiripenda. Cheki mambo. Neke netoke reo kumia. You're Allah. As fast as a turtle and as powerful as a cobra. Alright, zoezi lazima pale kijana aweje kuliuma. Cheki kawaida nikakueleza pale venye miaka ya songa. Wa mami na pale viku be sasa yuamuona kijana ni mwanawe. Asanti hata mami pale viku yuwapata nafuu yuwasikia poa. Right. Training video. Kuba una habari namna gani? You shall achieve the power. Yes. Cheki. Waya. Waya ya ya ya. Sasa umeharibu gym. Utakuwa ukifanyia zoezi wapi? Ndake menyabara. Kwani kuna kitu kingine kama kujua wao? Wacha. Alright. Mzee sasa hivi venye na bomo pale aliweja kumfunza kijana zile style za Mundhae. Jua ni kuwaba vile vile lazima pale vizi ngeliweja kufuatana na sheria na masharti. Na kumbe wa sasa pale vii sheria zake mzee zilikuwa gani zingine wagwa. Cheki. Style na kuwabia pale vii kamzi alikuwa ganazo ni zingine more fire. Angalia. Manze pale vii kumbe ni aze aze. Wewe. Kijana naye pale vii kumbe. Hakuna style alikuwa gakumbe na yuwaonyeshwa mara mbili. Angalia. Ehe. Kweli. Ni mara moja alafu pale vii kumbe. Sasa yuwaishika na yuwayerewa kabisa. Tizama mambo. Walala. Ehe. Why? Sasa huyu wa kumkaribia labda pale atake kuwa kibogoyo. Kwani already pale vi kumbe mori unakuambia pale vi ni aje. Ujuzi uko nao ni sawa pale vi na wakamze. Sasa pale vi iwa mtabua kama budake. Asanti. Venye nazo siku sasa zilisonga, ni aje mzae pale vi alitaka kujua kama kwamba kijana tu ni zoezi yamekuwa nayo ama pale vi kumbe sasa besti pale vi kuna rorote lenye namba moyo aelewa. Asanti. Alimchukua mori sasa akaweja kumpeleka upande wa pili ni kwa yani ni kwa kilabu. Yes bar yenye namba mori ilikuwaga pale vi na manotorious. Ndio hawa pale ni aje washenzi kawaida pale vi ni wambo watu wa kukunywa kegi wana itisha tu. Asanti. Sasa hapa ni aje? Morio pale badara, yani kamze ya badara itisha nini? Pobe, aliweja kuitisha kahawa biri, yani chai biri. Lesson 956. Yes, lesson number 56. To receive. Hiyo kwanza pale vi ni aje kijana unaweza ukatulia kwanza. 7. Yes, uweje kuona wanao kuchokoza wanasema nini. Lesson number 57, unawasoma venye na bambo pale wanapigana. Na lesson number 58, hiyo pale yani 958, hiyo ndio inakuwaga wagwang. Sababu ni kwamba pale ni kuwafieka wote bila pale kuwasamehe hata mmoja. Na sasa hizo lesson zote nataka pale ujifunze leo leo. Yes, na utajifunza na wale wajiga. Kidogo, alia ni orahura. Ai. Ajan, they haven't done anything to me. Hawajanifanyia chochote mzee. Alena? Okay, atunasema nini? Yes, unataka kuniambia vipi? Unaita wale waseti ni wa, yani, pale vini maubwa. Ate? Nani maubwa? Na kamzea kajiodoa. Lesson 956. 956. Wewe ni akina nani ubwa? Cheki. Waya.
sasa jamani yatadikwe kama amevumilia. 957. Sasa ni kuwasoma tu wale wajiga. Eh, no ni juru. 957. Muzi akaona kijana atatadikwa zaidi. 958. Cheki. Waya. Why? Mara yoyo hakukuwa kamesimama tu atechini. Mudhe. Turuke 56 na 57. Nikuwe na igiriria 58 bio bio. Kagua. Kai. Kai kwe gareji yale itura. Wa. Kaunti ye dai. Wa ni aje hiyo hiyo chai. Ama tusikunywe. Wow. Huh. Kijana. Kumbe wewe ni dume. Eh. Mwori una kaweja kuereweka sasa hata akaachiriwa mtaani. Mambo kwake manze pale hayataweja kuwa magumu area. Nikidhana wakati pale vikumbe sasa wa msosi mambo ni aje. Safi nikakoleja siku nazo manze pale vikumbe za songa Gafra Master pale aliweja kuitwa. Na ikaweja kusemekana ni kwamba madhe pale vikuli ayu onekana ni mgojwa vilivyo. Na yuwa mtaka pale kijana mwenzetu hapa moja kwa moja na niyaweja kuingia area. Haswa pale vimadhe yuwa taka kumuona. Eh, dodhie modu. No kuliorari ya. Na kijana mwenyewe